Reverend Augustus Musili, Pastor Church of the Nazarene, Kiatine, Tivano, Kiatine Market. Na kiokoni cha umundi, nina utanu, nipili na kayo tunengie, mwana tukwata ni letoni, siyake. Na nini kama kama tu ipatio, tumani wangai, Life Kuma, Chen TV, kwa alamu tu iloete, alamu ene kuna yanaitu, nyumbani, shenye, mumu wangai, mumu yane, na wimudikia. Na nitu nipina na mwana, wako boya, na ikuondua mabata, menyu, na ngayemika nesa, na nini kama, o yuko kama mwesimu, uniena nino tamani. Nikanani mwere naku, namba ya kwani 0727562018. Isu niyo namba ya kwa 0727562018. Niku mwere naku, itina wana umama ni baoni na ngayepika nesa. Umu mwere na hatu sisye, utumani wangai, kuma ni mkuni esi saia, kilukuchami ongwe tara na ina utumani wakwa umundi ulakwenda kwete kula mwi nikana mwiyo ona mwima usewe itwe ukukite ndoka ila wanaezu ya sivyo sana ndini mwana uutwa dhani uutu ikana utangi yoni uutu tuwa nini sinezaki kana satani ndena utangi uluwa na uutu na kina ilinda ena uo ena uo kono wako tuwana aliandaya sito na nikuti tunikila imbinda satani mwiyo manete kukita na ito na jende eno tumani munu wangai nienda kwa wakukocha mana mwekwe kiwecha manengai ili nani milawe lite oke aeta ungusu wangai onakitewe madame kasaya kuja pigia wei madame makofi mama ono itina wakutawa ekaliye miaka atemwa akili ya kai ama na ekani na muda kwa mwaji itabaliwa haso kwani cha majeke ka kabi ya lulu wekiwe cha haleluya amen kusipiwe amen wana kusipiwe tena amen kusipiwe nimeokoka Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu na nimeamini ya kwamba kwake kuna muujiza na kuna kila kitu kuna wakati nilionewa na nikakaa muda sina mtoto wazazi wangu wakasema twende kwa mganga ili niweze kufanya nini kutendezwa, lakini nilikataa kwa sababu nilijua ndani ya Yesu kuna nguvu na kuna uwezo. Nilikuja nikamwambia mtumishi wa Mungu na hakika tuliomba naye na muujiza ukaonekana na Mungu akanibariki na watoto watatu. Pigie Yesu makofi. Hakika ukijificha ndani ya Bwana utaona muujiza, maana anasema kwamba yeye ni Mungu wa ishara, maajabu na miujiza, na kwake hakuna jambo lisilowezekana. Unaitwa nani? Umezaliwa wapi? Nimezaliwa Vihiga na nikaolewa Mkambani. Kitui, kumbe watu wanaweza kuolewa. Pigie Yesu makofi. Haleluya! Bwana asifiwe. Ushuhuda wa mwisho, nataka ujue vile Mungu anatenda. Kwa sababu Mungu tunayeabudu ni Mungu anayetenda. Kuna Mungu mmoja alikuwa anakunywa pombe mpaka hata analala kwa barabara. Alikuwa maisha yake ameteseka mpaka akaanguka barabarani na motabai akafunjika mguu, lakini ile siku Bwana ameokoa maisha yake, amekuwa mtoto wa Mungu. Ndugu yangu sasa kuja hapo ndio ushuhuda. Katika moja tu niende katika udugu, katika udugu. Pigia huyu ndugu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kama wasemwa nyoni mwe kanani na komani na Kristo Yesu na mbiu yake na ndangia na ndini wa Yesu pe na dai. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni nyumbani kumweka langai kuma yumba katika ya mwisho. Amen. Kana muka uwe wa kedwa kakunda wa mwena kakundone sana. Kwa kumana na kukuno tuwana nana kakuna neka lagi te akisala. Ini Yesu, nuru mazia mundu kundu mzungu wapa kwenye kundu mzungu. Ini Yesu makofi! Asante sana dumi yangu sabi Bwana akubariki. Ayo ni machabu Mungu ametenda na ini we kama ulu. Ini Yesu ya,
Time.
kwa tunsuka. Onelina nilipewa. Utoka kuiwa. Tena vina wa kwara. Mabinya ama kilindu. Emema achase muswati uno. We kumina mwanza. Ese kana. Uwani uwa mutimu wa zuku imanga hii. Pena wako. Weo ni wasuo. Kana. Satani nutona kumpangia. Milamu miloku. Nutona kutia siana shaka. Nutona kulikirira mutwano wako. Nutona kutumia. Roi mutwano ni wako. Lakini ya Yesu ya mwiyo kona wila usuo. Yeah.
Pawilo. Pawilo. Agwejesi kwa mutoi wake. Na hili kaki to mimi kila wendeze ukirela. Na walubadu lega ku. Ono mwote na ugileze kwa hivoto lego. Mwiyo suwa kuita ukiwa mina mwiyo suwa. Shetani kabisa na nikatuma ndona limo ili niendo kuyate niendo tuma ndona Yesu mwono nga Yesu yate atako sobea atako kwata na kongo kwake kwame mwiyo suso vetuko ukite atawa na nienda ya utanarika kwako na wamo tenendo kuyate mawiki enda hii ukamuyenda nini sinemi Yesu vetuko ukite nini sinemi Yesu vetuko ukite siana siakwa nini sinemi Yesu vetuko
5620 18. Not Mwanza, Ile Mwanza, Ita Nagato, Ile Not, Emwe, Nana, Gaina Kwame, Naiki Eschama, Tunawapenda kwa jina la Yesu Kristo barikiwe. Kige Yesu makofi. Amen. Hallelujah. Tunaenda kuketi. Yes, thank you so much. Kawani ni mwanawamani na mama na kwa anaangalia na asiye bila ya korona sio mpaka wa chini na mwanamani miaka kadhaa mtuku akitoa cheni ni TV kwa sababu yake. Ela kawani TV mambo ya mosho yini mwikwani eh mwikitani ela kwa sababu asiye msi ya asiye kinisu msi ya kuu ya mume magomi si mbese. Kwa hiyo mwana wanjibi kwa hiyo mwana akuje amalizie alafu pia sisi tunaiba
kose upendo kwa wa ukae hakuna silaha yoyote
now mucho. Le problema es no un estudio. Le voy a no voy a ir. Entonces me voy a no mover niña. Estoy haciendo una onda negra para. El lunes no voy a no mover. El lunes no. ¿Quién es el hombre que se ve en el mundo? No me Dime, ¿qué es lo que te pasa?